12. Yes, ni muda mwingine mzuri tena tumepatana, na ni vizuri tuzungumzie mambo mawili matatu na tujadili, tujue ni yapi sasa ambayo tutaangalia katika msimu tulio. Tuko katika msimu wa mvua, na ili jambo limekuwa likileta matatanishi. Magari, tumekuwa tukisafiri na magari kama kawaida kuelekea sehemu yoyote ile unayotazamia kuenda. Umekuwa ukilipa fare ama nauli kwa bei iliyo ya kawaida, lakini kwa sasa mvua ikinyesha tu kwa dakika kidogo tu, mahali ulikuwa unafaa kulipa shilingi 30, sasa unafikia sasa wewe unakuwa kulipa shilingi 50. Kwa mwananchi wa kawaida ambaye yeye ametoka kutafuta amana kidogo za kupata chakula ya usiku ama chakula cha jio, sasa mambo yake inakuwa ya kufeli, ama mambo yake inakosa kufikia katika, inakataa kufika katika kiwango kile alichokuwa amekipangia. Maana alishaondoa shilingi nyingine 20 ya kuongezea katika nauli yake. Sasa mimi ningependa sana wenye matatu, wenye mabasi, watuelezee mambo kama haya. Na pamoja na mimi niko na kijana mmoja, na kijana huyu ningetaka pia vizuri, kwa uzuri ama kwa kawaida, pia anielezee ako na maoni gani katika mambo haya pia aliyoyasikia na wengine tu hapa. Asante sana bwana. Mimi kitu naweza sema ni moja, hii magari wametusumbua, hii watu ya magari. Sasa mpaka hata nataka kutafuta DJ atuwekee ile ngoma ya Diamond, ile inaitwa Wasafi. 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 Juu hii chamu imekuwa mingi sana, na tutafika lakini hatufiki. Nao wametulipisha nauli kubwa sana, na tutaweka hiyo muziki ya Diamond hiyo ya Wasafi. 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 Nimemsikia kijana mwenzangu na amekuwa na maoni tofauti kulingana na yale nilikoga nayo. Nimemsikia akizungumzia kupitia kijana mmoja ama mashuhuri sana kwa uimbaji mmoja anaitwa Diamond kutoka pale Tanzania. Diamond amekuwa kiimba nyimbo kadhaa kadhaa, na sasa tumemsikia pia akitoa wimbo mmoja ambao anasema huo wimbo ulinifurahisha sana. Na changia tuliyasikia mambo kama hayo, tungetaka kujua matamshi ya jina Wasafi yalitokana na wapi. Na before tutoke katika mada tuliyokuwa nayo, ningetaka kujua sasa suluhisho itatoka wapi. Asanteni, itaendelea.